Hapa ndio katutu. Alafu mbele ni kabati. Lakini si katutu ni kitu hitu. Pazuri. Kwa hivyo tulikuwa tumewekwa kwa benjo ingine. Tisi bota likupea mani. Niliomba kupatia mani. Njamba mtu ya kupea mani. Kwa meanda zake. Kwa meanda kisirani. Nilianza kuomba. Nisema saa kianza hivyo na safari bado mbichi. We. Majabu. Nini ya? Hiyo klabu hii. Iko na hii ya mwisho hii. Iko na vijiti mbele. Hiyo ni yangu yako. Ndiyo yako nayo. Si ni sauce. Hata ni kama anaishi hapo bila kuishi kwa boma. Wamekomboa. Kuna store. Sia kwa mbele. Kwa hivyo hata hukumta isanunua ploti na jenge watu wakae ndani. Gatutu. Nikusupu. Tata kufana kidioko kidogo.